Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo wa Mungu ameshinda. Ndugu mpendwa msikilizaji, leo ikiwa ni siku ya Jumatatu ya mwezi wa 4, ninaomba kukuletea neno la Mungu kutoka kiongozi kalenda ya kanisa la Moravian Tanzania, kutoka kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 24 mstari ule wa 56b. Kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 24 mstari wa 56b, na neno la pili ni kutoka kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka mtakatifu mlango wa 16 mstari ule wa 7. Naomba funika macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tuliye hai, asante kwa wakati huu ambao Mungu umetupa nafasi tuweze kusikia neno lako kupitia maandiko yako matakatifu. Ninaomba Roho Mtakatifu, karibu seme na maisha ya kila mmoja anayesikiliza kupitia Baraka TV. Ninaomba haya kupitia jina lako Yesu, amen. Neno la kwanza kutoka kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 24 mstari wa 56b linasema hivi: naye akawaambia, msinikawilishe, mradi Bwana amenifanikisha njia yangu. Nipeni ruhusa niende kwa Bwana wangu. Narudia tena kusoma mstari huo. Naye akawaambia, msinikawilishe, mradi Bwana amenifanikisha njia yangu. Nipeni ruhusa niende kwa Bwana wangu. Katika neno hili tunaona Rebeka anaomba maombi ya ruhusa ya kibali cha kwenda kwa mume wake wa ndoa. Tunaona Rebeka anaomba maombi ya ruhusa ya kibali ya kwenda kwa mume wake wa ndoa. Tunaona kuwa neno hili tuliosoma, maneno ya Rebeka alipokuwa akiwaomba wazazi wake wampe ruhusa aende kwa kuanza maisha ya ndoa kwa mume wake Isaka. Na kabla hatujaanza kueleza habari ya Rebeka na Isaka, naomba tuzungumze Rebeka ni nani? Rebeka ni nani katika Biblia? Rebeka alikuwa ni binti wa Bethueli ambaye walikuwa wakiishi katika mji wa Harani. Huyu binti alikuwa na sifa ifuatayo. Jambo la kwanza, ukianza kusoma sura hii ya kwanza, huyu binti alikuwa na sifa ya uzuri wa sura. Maana yake aliumbika vizuri sana, alikuwa anavutia machoni pa watu. Huyu Rebeka alikuwa ni binti mwenye sura nzuri, ni binti ambaye ukimtazama alikuwa anavutika mbele za watu. Huyu Rebeka alikuwa na sifa ya kumcha Mungu, alikuwa na sifa ya kumcha Mungu kwa sababu wazazi wake walikuwa ni wacha Mungu, walikuwa wakimcha Mungu katika maisha yao, na hivyo hata binti yao huyu Rebeka alilelewa katika sehemu ya kumjua Mungu katika maisha yake yote. Huyu Rebeka alikuwa amefundishwa pia na wazazi wake namna ya kuweza kuwapokea watu vizuri, kwa maana ya kuwa na moyo wa upendo na ukarimu. Hiyo ni sifa ambayo Rebeka alikuwa amefundishwa na wazazi wake. Lakini pia tunaona Rebeka alikuwa na sifa ya kujishughulisha kufanya kazi vizuri nyumbani kwa wazazi wake. Wazazi wake walikuwa wanafanya kazi ya ufugaji, hivyo aliweza kuhudumia mifugo ya wazazi wake vizuri. Na tunaona sasa kwamba ilipofika wakati sasa huyu Rebeka amefikia hatua hizo, anaweza kufanya kazi. Tunaona sasa katika neno ambalo
tumelisoma siku ya leo kutoka katika kitabu cha Mwanzo, tunaona kwamba huyu Rebeka kipindi anapopata mchumba, tunaona kwamba alimpata mchumba aliyeitwa Isaka, na Isaka hakuenda moja kwa moja kwa ajili ya kumchumbia Rebeka. Tunaona kwamba huyu Isaka alikuwa ni mtoto wa Ibrahim, ambaye Ibrahim alimpata akiwa uzeeni pamoja na mke wake Sara. Tunaona sasa akiwa katika hali ya uzee, huyu Ibrahimu anafikiri sasa kwamba mtoto wake Isaka ni mtoto mmoja wa kiume ambaye amempata kutoka kwa Sara, na imefika sasa anaamua kwamba mtoto wake apate mke wa kuishi naye. Tunaona katika hali hiyo, anapomwazia mtoto wake kwamba apate mke, anamuita mtumishi wake aliyekuwa akiitwa Eliezeri. Huyu mtumishi alikuwa ameaminiwa sana na Ibrahim, ya kwamba alikuwa ni mtumishi ambaye alimwamini na aliweza kumpa mali zake aweze kuzisimamia vizuri. Wapendwa, tunajifunza nini katika maisha yetu ya kila siku? Ni kwamba ukiwa mwaminifu unaweza ukaaminiwa na mkubwa wako kutumwa mahali popote kumwakilisha katika uwakilishi wa kupeleka ujumbe ulio mzuri. Na ndivyo tunavyoona sasa, huyu mtumishi wa Mungu Ibrahim anamuita Eliezeri, anamwambia kwamba nakutuma ukamtwalie mtoto wangu Isaka mke wa kuishi naye, ukamtwalie. Na jambo analomwelekeza, anampa maelekezo namna ama sifa ya mwanamke anayetakiwa kuolewa na mtoto wake Isaka. Jambo la kwanza, anahitaji Eliezeri anapoenda akamtafute mwanamke aliyekuwa mcha Mungu, mwanamke anayemjua Mungu. Anamwambia kwamba usije ukamtafutia kijana wangu mwanamke kutoka makabila yasiyomjua Mungu. Kwa nini? Aliona watu wa Kanaani hawakuweza kumheshimu Mungu, ni watu ambao waliabudu miungu, watu wasiokuwa karibu na Mungu. Hivyo anaona kwamba ni vizuri akaoe kwa jamaa za ndugu zake. Na ndipo sasa huyu Eliezeri anamuuliza Ibrahim, nitajuaje ya kwamba huyu ndiye mwanamke anayeweza kuishi na mtoto wako? Ndipo anapomwambia kwamba Mungu aliyetembea pamoja nami siku zote za maisha yangu, huyu ndiye Mungu atakayetembea na wewe Eliezeri, safari ya kwenda kumtafutia mtoto wangu mke mzuri. Na utakapokuwa ukitembea na malaika wa Bwana atakutangulia. Tunajifunza nini katika maisha yetu? Sisi kama wazazi tunatakiwa kuwaombea mema watoto wetu wa kiume wanapofikia hatua ya kwenda kuoa. Tunatakiwa kumshirikisha Mungu ili waweze kuoa mke aliye mwema. Na ukumbuke kwamba ukisoma Mithali mlango ule wa 19 mstari ule wa 14 unasema kwamba mtu anaweza kupata nyumba na mali vya kurithi, lakini mke mwema anatoka kwa Bwana. Maana yake kama mke mwema anatoka kwa Bwana, tafsiri yake mtoto anapotoka kuoa, kijana wa kiume anapotoka kuoa, katika mlango wako unatakiwa kumuombea ili asije akakosea kuoa mke mzuri, mke wa kuendana naye, wa kuambatana naye kwenye maisha yake. Tunaona Eliezeri anamwambia Eliezeri, utakapofika eneo hilo la Harani, utakayeona
binti atakayekuja kukupokea wewe pamoja na hawa ndugu zako, atakaye kukuhudumia vizuri, huyo ndiye atakayefaa kuolewa na kijana wangu. Eliezeri alipokea ujumbe huo akiamini kwamba Mungu amemtangulia mbele na yeye anafuata nyuma. Wakiwa katika safari, walipofika Harani, Biblia inasema kwamba walikuwa wamechoka sana na mifugo ilikuwa haijapata maji kwa muda mrefu. Nakumbuka sasa, wakati wao wamechoka, wanamwona binti mzuri, binti wa kupendeza, ameshika mtungi wa maji, anatembea, anashuka, akienda kisimani kuteka maji. Na ndipo alipokutana na watu hawa wakina Eliezeri pamoja na wenzake, wanamwambia binti, tunaomba tupatie maji ya kunywa. Yule binti kwa moyo wa unyenyekevu akashuka, akateka maji, akayatoa kwenye mtungi wake, akawapatia, akawahudumia. Kutokana na mapokezi hayo na huduma hiyo, ikapelekea watu hawa kuridhika na ukarimu wao waliotendewa na Rebeka. Tunajifunza kwamba mabinti wa siku hizi, ili uweze kupata umri mwema, ili uweze kupata umri mzuri, unatakiwa kuwa na moyo wa ukarimu. Wanaume wana tabia moja, wanapotaka kumwona binti wa kumwoa kama mke, jambo la kwanza wanaangalia ukarimu alionao, ukarimu anaweza kuonyesha kwa watu. Na hivyo wanaume, ukiwahudumia vizuri, na ndivyo unaweza Mungu akakusaidia kupata mwanaume mzika, maana walikuwa wamechoka. Yule binti akasema, ndio, nyumbani kwetu nafasi ipo, hakulala na chakula kipo. Na ndipo akasema, kwanza naomba mnipe nafasi niende kwa wazazi wangu, niende nikawataarifu kwamba kuna wageni wamenifikia. Na ndipo sasa akaondoka kuenda nyumbani, akamwambia baba yake na mama yake ya kwamba kuna wageni wanaomba sehemu ya kujipumzisha mahali hapa. Na ndipo akawaeleza kwamba nimewahudumia na wametoka mbali. Na ndipo wale wazazi, kwa kuwa walikuwa wamemfundisha binti yao moyo wa ukarimu, moyo wa upendo, wakamtuma kwamba enendeni pamoja na kaka yako Labani mkamkaribishe waje hapa nyumbani. Yule binti alienda pamoja na kaka yake Labani. Walipofika pale kisimani, wakasema, karibuni nyumbani, wazazi wamewakaribisha. Na ndipo wale watu wakaenda nyumbani kwa Bethueli. Tunaona walipofika kwa Bethueli, walipokelewa kwa moyo mzuri. Na ndipo tunapoona ya kwamba wanaandaa chakula kizuri ili wao wageni waweze kushiriki chakula. Na ndipo tunaona Eliezeri kwamba ninashukuru kwa chakula hiki ambacho mmetuandalia, na kabla hatujaanza kushiriki chakula hiki, ninaomba nizungumze jambo ambalo nimetumwa na Bwana wangu. Akasema, mimi ni Eliezeri, nimekuja pamoja na watu hawa, tumetoka kwa mtumishi wa Mungu anayeitwa Ibrahim. Ibrahim ni mtu wa Mungu aliyebarikiwa sana. Ibrahim ni mtu ambaye anamjua Mungu, lakini ana mtoto wake wa kipekee anaitwa Isaka. Na ametutuma kwa katika nyumba hii kwamba huyu binti anafaa kuwa mtoto wa bwana wangu Israeli. Na baada ya kuzungumza hivyo, na ndipo sasa wazazi wale wakapokea taarifa hizo ya kwamba Rebeka anahitajika na Isaka nyumbani mwa Ibrahim. Na baada ya hapo walimuuliza swali, je, wewe Rebeka uko tayari kwenda na mtu huyu?
Maana yake huyu mtu anayekuhitaji uko tayari kuishi naye. Ndugu zangu, imefika wakati wengine wameingia kwenye ndoa pasipo kutathmini mwanaume anayetakuwa naye. Wakati mwingine anaingia pasipo kuridhia ya kwamba anaweza akaishi naye, na ndipo inapofikia anaanza kuona maisha ya shida anayoyapata ndani ya ndoa yake. Ndipo anapoanza kufikiri namna ambavyo wanaume wengine walikuwa wakimtafuta, anaamua kuondoka kwenye ndoa yake na kwenda kuanza kufanya mambo mengine ya upuuzi nje, kwa sababu hakumshirikisha Mungu. Walimuuliza mtoto wao, uko tayari kwenda na mtu huyo? Aliwajibu, ndiyo, niko tayari. Tunajifunza nini? Tunajifunza jambo la kwanza, mwanaume yote anayemtafuta binti wa kumwoa, wewe binti ambaye hujaolewa, unayemsikia mahali hapo ulipoketi, kamwambie wewe mwanaume anayekuoa mwenye nia njema na maisha yako, ni lazima mwambie, karibu kwa wazazi wangu, karibu wakujue. Na ndipo utakapomkaribisha, atakapofika kwa wazazi wako watakutakia baraka ya kwenda kwa mume wako. Na ndipo sasa hawa wakina Eleazari wakatoa mahari zao, wakatoa pete, wakamvisha pete Rebeka, wakatoa ngamia, wakatoa ng'ombe, wakatoa punda, na baadaye wakaondoka. Na ndipo sasa Rebeka anasema kwamba, anawaambia wazazi, msinikaurishe mwenzenu, msinikaurishe, maadamu Bwana ameonyesha njia yangu, naomba mnipe ruhusa niende kwa mume wangu. Huyu binti ana neno la hekima, ana neno la baraka, ana neno la hekima, ana neno la kumjua Mungu, kwamba wazazi wampe ruhusa maalum ya kwenda kwa mume wake. Anajua kwamba akiondoka bila taratibu hana baraka za Mungu. Unapomsikia wewe binti, ni kwamba unapofikia hatua ya kuolewa, hebu ondoka kwa baraka za wazazi wako, wa kuondoka kwa utaratibu mzuri. Sisi kanisa la Mungu tunamheshimu hasa Mungu. Tunapofika vijana wetu wanapotaka kuoana, ni lazima wafike madhabahuni, ndipo wafike madhabahuni alipo kuhani awaombee, awatamikie baraka ili waishi maisha mema. Na hii ndio maisha ambayo tunatakiwa kuishi sisi kama wana wa Mungu. Tunaona somo lile la pili, anazungumza habari za Yesu baada ya kukamilisha huduma katika Injili ya Yohana mlango wa 16 mstari wa 7. Yesu anasema, siwezi nikaondoka duniani mpaka ahadi ya yule Roho Mtakatifu niliyowaahidi kwamba atakuja aje, ili na mimi niondoke, ili Roho Mtakatifu abaki kuwaongoza katika maisha yenu. Roho Mtakatifu mpaka sasa yuko, aliyeachwa na Yesu, na kazi ya Roho Mtakatifu ni kutufundisha, ni kutuombea, ni kutuongoza kwa Baba. Na wakati mwingine tunapokutana na magumu, tunapokutana na machungu ya duniani, tunaposhindwa kuomba, Roho Mtakatifu anatuombea sawasawa na neno la Mungu kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi mlango wa 8 mstari wa 26, anasema kadhalika Roho Mtakatifu hutuombea kwa Baba kusikoweza kutamkwa. Anaugua kutusogezea kwa Baba shida zetu, kwa sababu sisi wakati mwingine tunashindwa kuomba tunapokutana na magumu. Bwana Mungu akusaidie wewe mtumishi wa Mungu kuongozwa na Roho Mtakatifu. Amen. Naam, asante. Ulikuwa na mchungaji Alinira Sura katika kipindi hiki cha neno la Mungu kutoka katika kiongozi kalenda ya kanisa la Moravian Tanzania. Asante sana. Bwana Mungu akubariki. Amen.